Bwana, Simba wameweza kumaliza utata pale Aman Complex kisiwani Zanzibar. Uliweza kushuhudia namna ambavyo mtanange ulikuwa ni wa moto kweli kweli, na jinsi ambavyo mashabiki walikuwa na hamu ya kuona ni nani atakayeibuka mshindi. Na maswali yalikuwa ni mengi sana. Baada ya dakika 120 kila kitu kiliweza kutamatika. Mambo yalikuwa ni mengi sana. Mikwaju ya penalty ilikuwa ni ya moto kweli kweli. Mashabiki pande zote mbili walikuwa na hamu ya kuona kombe hilo litabebwa na nani. Shilingi za Kitanzania milioni 150 mwisho wa yote zikadondokea mikononi mwa wana Msimbazi. Nazungumzia Simba Sports Club iliweza kusimamisha jiji kule Aman Complex, na mambo mengi yalikuwa yakitabiriwa na mengi yalikuwa yakizungumzwa kuhusiana na mtanange huu wa Simba pamoja na Yanga, ikiwa ni fainali ya heshima na ya kipekee ya M Cup, yani Muungano Cup, ambayo mashabiki walikuwa wakitaka kuona kwa upande mmoja ama mwingine zile tambo zote zitaishia wapi, na utata umeweza kutamatika. Simba wameibuka washindi, licha ya kuwa Yanga upande wa pili wamekuwa wakizungumza mengi sana. Kila mmoja anazungumza la kwake. Siku zote hakuna timu ambayo haitaki kuweza kuchukua ubingwa. Sasa kwa upande wa Yanga, ukipita kwenye mijadiliano mbalimbali huko mitandaoni, utaona mambo yamekuwa ni mengi sana wakizungumza. Lakini kwa upande mwingine tena, wasemaji pamoja na viongozi wa klabu zote mbili, Simba na Yanga, wamekuwa wakizungumza kwa namna yake. Upande wa Yanga tumeona jinsi ambavyo viongozi pamoja na wachezaji wamezungumza kwamba ilikuwa tu ni sehemu ya mchezo, na wanaamini kwamba ilikuwa ni kutereza ama bahati mbaya. Maana siku zote mchezo wa soka una matokeo mawili, aidha mtu ashinde ama mtu ashindwe, na katika yote haya huwa yanatokea ndani ya dakika 90 za kutamatika. Lakini kwa siku ambayo Yanga inaonekana walikosa furaha kwelikweli, na matumaini makubwa ya mashabiki wa Yanga ilikuwa ni Yanga kwenda kulibeba lile kombe, sababu ni muda mrefu mfululizo Simba kwa Yanga alikuwa hafui dafu. Lakini awamu hii bwana, ni ishara ya yale maneno yaliyokuwa kizungumzika kwamba Simba imerejea katika ubora wake, basi zimeanza kuonekana. Hata mara ya kwanza baada ya Simba kufanya sajili tofauti zenye uweredi wa hali ya juu, baada ya kukutana na Simba waliweza kuthuru. Safari hii pia uliweza kuona mtanange kipindi cha kwanza kuelekea cha pili mpaka dakika 30 plus za nyongeza, na uliweza kushuhudia moto ulivyokuwa umewaka kweli kweli. Hii inamaanisha kwamba timu zote hizi ziko bora, na zote sasa hivi zimerudi katika nafasi ambayo watu wengi walikuwa wakitarajia kuona mabadiliko makubwa kwa pande zote mbili za Simba pamoja na Yanga. Sasa baadhi ya comment zinasema kwamba Yanga wajiandae, sababu Simba kama unavyoona wamesharudi kwenye moto wao, ubora. Wachezaji ni wengi, na kwa namna ambavyo kocha mpya amekuwa akipangilia mifumo yake, hii ni ishara ya utofauti na imeongeza nguvu. Na ile kauli ya kusema Simba nguvu moja, hakika ni nguvu moja kweli kweli, imerudi katika mfumo wake. Wanayanga wao wanaamini kwamba sio kwamba Simba kuchukua lile kombe la Muungano ndio wao wako chini, bali imetokea tu kwa kuwa penalty wanasema hazinaga fundi. Ikitokea mwenzako amekuzidi point kadhaa, basi inabidi utii amri na kukubali kwamba umeshindwa. Lakini yote kwa yote, kinachosubiriwa ni kwenye ligi kuu, kwamba Simba na Yanga bwana, safari hii wameweka kidogo rekodi ya utofauti, sababu watakutana mara mbili mfululizo. Wameshakutana tayari kwenye Muungano Cup. Kinachosubiriwa ni mechi kubwa, big match, derby ya kwenye ligi. Nani ataibuka tena mshindi? Nani ataweza kuchukua nafasi ya kipekee kuweza kumzidi mwenzake? Hapo ndipo ambapo maamuzi makubwa yataenda kutoka. Nani atakayekuwa mbora, nani atakayekuwa bingwa kwa mwenzake. Maamuzi
yatapatikana pale ambapo mchezo utachezeka ndani ya dakika 90. Sasa hiki ni kitu ambacho watu mbalimbali wamekuwa pia wakikieleza kwamba Yanga atakubali kupoteza mara mbili kuweza kushusha ile heshima yake, ama safari hii atakaza tena na kuonesha ubora pamoja na umuhimu wake atakapoenda kukipiga tena na klabu ya wana Simba wekundu wa Msimbazi. Mimi nikwambie kwamba habari ni nyingi kweli kweli, mambo yanazidi kuwa moto. Ili usipitwe na matukio pamoja na habari zetu kila siku, jiunge uwe mwanafamilia mwenzetu hapa kwa kuweza kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubofya alama 2 za kengele. Asante na kwaheri.